karani improve ya breathing ukweza kwivya breathing ya kana ku ninze yo na kana kegiro bano kithuini weza kwithila ethi ake na thina inyake ni wa manya mituki muno mundu ethi ko be be mituki ethi ko biuba ni wa ambe kwiwe ethi kana ko tabika ni wa ambe kwika kwiwe kumanya ni kweza kwivya keba kithuini kethi anake na kingi kaka ile vita breastfeeding on demand konga ile kaiwe kaenda kwikata konga okay wenza akakwikata na konga kata odhimiwa kwa limitation ya ndo kakonga na hicho kitu mikonge la kilo metuki sasa kwa uno zwe vitino si bano kangaroo mother care momanya maana ma kangaroo mother care na momanya importance ya kangaroo mother care umuhimu wa kangaroo mother care so uno zwe muno na ningoenda muonda bi we reziva nonda ya kila wa kwa cheto azome tu kama sita ni tari sabedichora nina kwa cheta na mwana ililo kizui mwangela kilo mituki na ne utezi wa kubeba weka neza munu asanti sana kwa kwa cheto mbisi matoko kunani jembi mwana ndu wa manyano kuongela kilo metuki ebeba neza nuku yugo beba neza eda nukuenda kuonga na metuki onge wa huu oza ila zionzeo kuenda kuonga ina izi nagwe na kapointi kangi wete zira na watu rege kapointi kama sika nili mfrensi olikuwa ina kuatia kana kano wate msi ya tepnea chaka izilite kibuli nuna na kakiwa na hii na nuna na mtu kakainde asani sana asani yule na manya neza ni mukwacha na mukwacha maana make kangaroo mother care sasa ipo uka na kana mituki na gobi ya kilo ile sekwenda kana mituki tabano tubuti arana na 1.8 kilograms na ninge kabijiti 1.8 kilograms wanawe nuka kuya musi wenda kwende ana kangaroo mother care mpaka kabiji kilo ile na nusu sasa kabiji kilo ile na nusu wethela yule sawa na kaume kwa kangaroo mother care lakini ukaende na ukaende kino tuita follow up care tukwende ana kwati akana gut kwende ana manyolo nduke kitata unondo kaende tena kuweza kwithila ni buni basio na si anezi za kwere asimbu muno si bya si anoze akawaida ta si ana ilingi sasa unduke leo na wazi akana kanini wethe kaiko kwa number 1 class kana kana okoke number 1 class kila kitu kionzi kizuri yeneza yena kangaroo mother care nionzi opiu anaenda mwendeze kangaroo mother care ona mwenu kama mzi mwendeze kangaroo mother care na no mugundi si andwange kuya mzi auzuwe aive bai mundu teka kyo kangaroo mother care onaega noye ke kangaroo father care tisasa ibo unne na mundu uje mbe muno na mwende neza na kangaroo mother care mwende neza asandeni sana asante.